Zamani wazee wetu walikuwa wakijitibu kwa dawa za asili bila kwenda hospitali. Wakati huo, mitishamba ndio ilikuwa ikitawala. Na watu wengi walikuwa wakijua miti yenye dawa na hutibu aina gani ya ugonjwa. Leo hii dawa za asili zimedharauliwa na kutopewa nafasi kubwa kama inavyostahili. Siku za nyuma wazee walikuwa wakiwaonyesha watoto wao miti ipi na dawa ipi kwa maradhi gani. Lakini leo hii utaratibu huo haupo, na kwa wale wanaojua miti ambayo ni dawa wamekuwa wasiri kwa kisingizio kuwa dawa za miti shamba ni ajira za watu. Hivyo wanahofu kama wakionyesha majani yepi au mti upi unaotibu malaria, basi watakuwa wamekosa soko. Kipindi cha afya ya jamii leo kinaangazia tiba ambayo ni muhimu sana kwa afya ya mwanadamu. Kuna baadhi ya Watanzania wamekuwa wakisikia tu juu ya mmea huu wa maajabu, lakini hawajawahi kuuona kwa macho, na kwa wale waliobahatika kuuona hawajui kwa undani juu ya matumizi yake sahihi. Mti huu ni tofauti kabisa na miti mingine inayotumika zaidi kama tiba pekee. Wataalamu wamebaini kwamba mronge ni mti wa kipekee kwa sababu ya kuwa na manufaa mengi kwa afya ya binadamu na wanyama pia. Mronge ni lishe na kinga, lakini inaposarifiwa kitaalamu zaidi hutumika kutibu magonjwa yapatayo 300. Kuna watafiti mbalimbali ambao wamefanya tafiti za mti huu na bado wanaendelea. Lakini kwa hapa nchini tunamuongelea mtafiti wa mronge ambaye ni Mtanzania wa kwanza mwanamke kutafiti mmea huu kwa kuufahamu na kuutumia zaidi ya miaka 40. Tangu akiwa binti mdogo na amekuwa akijishughulisha na tafiti zaidi katika mmea huu kwa zaidi ya miaka 8 kabla hajaungana na watafiti mbalimbali. Mtafiti huyu ambaye amebaini baadhi ya faida za mmea huu ikiwa ni kuongeza protini na vitamini mwilini, kuimarisha na kurekebisha kiwango cha sukari katika mwili wa binadamu. Mama Aileen Kasubi katika tafiti zake za mmea huu ambao una maajabu kwa kuzitambua faida zaidi ya 10 za mmea huo unaopatikana hapa nchini. Historia ya mmea huu ni India kaskazini, kwani Wahindi wamekuwa wakitumia zao hili kama mboga kwa kula matunda yake ambayo yanafanana sana kama bamia kabla ya kukomaa. Wataliano wanauita mmea huu kama Moringa oleifera. Halikadhalika mti huu hupatikana katika nchi nyingi za Afrika, zikiwemo nchi za Afrika Mashariki, ambapo hujulikana kama rafiki wa mama au mmea wa maajabu kutokana na faida zake kwa maisha ya binadamu. Nchi nyingine zinazolima mmea huu ni Amerika Kusini na Kaskazini, Malaysia, Sri Lanka, Ethiopia, Misri, Philippines na Senegal. Bila shaka utakuwa unajiuliza, je, mmea huu hustawi katika maeneo yoyote tu hapa nchini? Hapana, ni maeneo yenye joto ikiwemo mikoa ya Morogoro, Tanga, Mbeya, Tabora, Dodoma, Singida, Kilimanjaro, Mwanza, Pwani na Shinyanga, ambayo imeshaanza kwa kiasi kikubwa kulima mmea huu. Mtafiti huyu anaelezea lini aliufahamu mmea huu. Mimi niliufahamu mlonge kuanzia mwaka 1973. Tulikuwa tunakula majani ya mlonge kama mboga, pia tunakula na zile pods kama haragi mabichi na mbegu. Tulikuwa tunaletewa na mzazi wetu ambaye alikuwa anafanya kazi Mombasa kwa mzungu mmoja ambaye ni Mbelgiji. Kwa hiyo baada ya kula mahali pale akani tukua tunalazimishwa kula kama chakula, lakini kwa tunalazimishwa kama lazima ule kama chakula. Tukua tunakula pia mbegu na majani yale kama mboga za majani kila Jumatano na kila Jumamosi pale baba alikuwa anakuja kututembelea kutoka katika kazi zake. Kwa hiyo baada ya kuzila sana tukapotea hapo katikati, tukua tunajua kama sijui kama ni mlonge, lakini tukua tunakula tukijua kama ni mboga mboga na majani na maharage pori. Nikaa nisikia kama kuna kampuni moja inahangaika na mambo ya kilimo, nikaa nimeenda tu kwenda kutembelea mahali pale kama vile nikiwa na hamu ya kulima tu zao jipya.
Basi nilifika pale nikakuta huo mlonge kweli wanalima na weka na kilimo cha mlonge. Makoli wa 96 ndio ilikuwa kwa wageni kabisa kuja pa Tanzania. Basi kajifunza mahali pale. Nikaa nimefurahi kuona tena zamba nilikuwa nimelibia miaka ya nyuma. Lakini moyoni mwangu nilikuwa na shauku ya kutaka kujua huu mlonge kwa kwani niliula siku za zamani, je, manufaa yake ni nini? Basi nikafanya kazi mahali pale, nikazidi kuenda kwa kina na kujifunza mahali pale kwamba mlonge ni mzuri sana katika lishe kwa kuwa una proteins nyingi sana na vitamins nyingi sana na na madini ya joto. Kwa hiyo unapokula mlonge unakusaidia kuimarisha, kuboresha mwili wako katika afya na inakusaidia pia kukupa kinga katika maisha yako. Kwa hiyo unakuta mara nyingi watu wanaokula mlonge kwa sababu pia kuna vitamin C na madini yale ya zinki. Unakuta upati homa za mara kwa mara. Na pia unakuwa mara nyingi ni mtu ambaye imarika, umeimarika kimwili kiafya. Mmea wa mlonge ni mti wa dawa kwa magonjwa mengi na nilishe tosha kwa jamii. Vile vile ni kinga ya magonjwa na tiba. Mlonge sio mchungu na hauna madhara kwa mtumiaji. Mazao yake ni asili kwani mmea huu una wingi wa vitamini C. Unaweza kuboresha afya ya mwili na kulinda chembe chembe za damu nyeupe, white blood cells, na kufanya mwili uwe na uwezo wa kutoshambuliwa na maradhi mara kwa mara. Mmea huu ukiutunza vema unaweza kuishi zaidi ya miaka 20. Mlonge ni mti wenye maajabu hasa katika matumizi yake, kuanzia majani yake, magome, mizizi na mbegu ambazo zimekuwa zikitoa tiba. Mlonge una faida lukuki, lakini inasikitisha kwamba Watanzania wengi bado hawajatambua faida za mti huu ambao kwa sasa unapatikana kwa wingi hapa nchini. Lakini kwa yule ambaye anahitaji kuotesha mmea huu kwa mara ya kwanza, kuna taratibu ambazo atatakiwa kuzifuata. Kwa mtu ambaye anahitaji kupanda mlonge, anahitaji awe na shamba, analilima, anaondoa uchafu wote. Kama ni shamba ambalo ni jipya kwa mara ya kwanza, unaweza kuotesha mlonge pasipo kuweka mbolea. Lakini kama ni shamba ambalo linahitaji mbolea, tunashauri uweke mbolea ambayo ni mbolea ya asili ambayo inapatikana kwenye mimea kama kwenye makatani, kwenye miti, kwenye ng'ombe, kwenye mbuzi, kwenye kuku. Yaani inatakiwa na ile mbolea ambayo ni mbolea ambayo haina kemikali aina yoyote. Pale ndiko unakopata mlonge ambao ni mzuri. Na pia tunashauri pia kuna utaalamu jinsi ya kuotesha mlonge. Unapotaka kuotesha mlonge wako, inabidi uchimbe shimo futi moja upana, futi moja urefu, futi moja kwenda chini, kwa hiyo inakuwa ni 30 times 30 times 30 times 30. Unapolichimba ile shimo la udongo, unaondoa katika shimo unaweka juu. Kwa hiyo baada ya kuweka kule juu, kama ni kuchanganya na mbolea, unachukua tena ule udongo unachanganya na mbolea, unauweka kwenye ile shimo, unafunikiza namna kichuguu. Pale tunahakika kwamba katika kile kichuguu sasa ndiko unakoweka mbegu yako kutoka juu mpaka kuotesha ule mlonge. Ile mbegu ya mlonge inakuwa ni sentimita 2 tu. Na tunafanya namna hiyo kwa sababu kwamba ili mbegu yako iweze kupata mizizi kule chini na iweze kukua vizuri, lazima ile mbegu ikae juu ili iweze kumea, kwa sababu chini ya ile mizizi kuna mbolea ambayo ni mbolea maji maji, na mizizi ya milonge ni mikubwa na inaisaidia ile milonge kukua kwa muda mfupi wa mwaka mmoja. Katika kilimo hiki cha mlonge, unaweza kuchanganya na mazao mengine au ni mlonge peke yake? Kilimo cha mlonge unaweza kuchanganya na mazao yote ambayo ni mazao ambayo hayana kivuli. Unaweza kuchanganya na mahindi, maharage, mananasi na mimea ambayo haitazidi ule mlonge. Hata mabogo unaweza kaotesha, haya matikiti maji unaweza kaotesha kwenye shamba lako. Na pia mlonge unaweza kaufanya kama fence kwa mtu ambaye hana shamba, unaweza kuweka kama fence ya kuzunguka katika shamba lake. Mbegu za mlonge ni kama zilizozionyesha mahali hapa. Inabidi unabeba mbegu moja katika kila shimo moja. Kwa hiyo kama nilivyosema, unachimba futi moja upana, urefu, magharibi na mashariki, na ndani unachimba shimo moja. Kwa hiyo ndani ya ile shimo unaweka mbegu kama hivi, unadumbukiza tu sentimita 2 ndani ya ile shimo. Kwa kuwa shimo lake linatakiwa linakuwa la kichuguu, ile mbegu hii iweze kuendelea mbele
na kuweza kukaa kupata mbegu nyingine za mlonge kama hizi. Kwa hiyo ndipo mtu wako unapokuwa na kuweza kupata majani ya mlonge ambayo yatakuwa ni mazuri, kwamba umeshaotesha mbegu ambayo ni asilia. Tafiti zimeonyesha kuwa mti huu wa mlonge ni mti mdogo ambao matawi yake yanatumika zaidi kutengenezea saladi. Majani yake yakikaushwa na kusagwa, unga wake bado una nafasi kubwa kulinda afya ya mwanadamu pamoja na kurutubisha mifumo mbalimbali ya mwili. Tumeenda kwa kina zaidi kuna kwamba mlonge unafaa kuongeza na mimea mingine ambayo ni mimea ya asili ili iweze kutibu kisukari cha kupanda na cha kushuka, presha kupanda na kushuka. Tuna ingine ambayo tunaitumia kwa ajili ya watu ambao wamepungukiwa na kinga ambayo tunaita malnutrition. Tuna pia mlonge mwingine ambao tunauweka kama malaria kwa ajili ya tiba ya malaria. Kwa hiyo mbele zenu nitaenda kuonyesha mlonge ambao tayari tumeutoa kwenye ule ukijani na kuchanganya na mimea mingine kwa ajili ya tiba mbalimbali. Kwa hiyo hapo unaweza kutengeneza mlonge kwa ajili ya kutibu kisukari, mlonge mwingine kwa ajili ya kutibu presha, na mwingine kwa ajili ya kuongeza kinga mwilini, na mwingine kwa ajili ya kutibu malaria. Kwa hiyo unapoona mbele zenu zinatofautiana, hapa ni ya kijani na hapa una rangi nyingine baada ya kuchanganya na mimea mingine ambayo ni mimea ya asili na miti ambayo kwa ajili ya tiba. Tuna pia mlonge mwingine ambao tunauweka kama malaria kwa ajili ya tiba ya malaria. Kwa hiyo mbele zenu nitaenda kuonyesha mlonge ambao tayari tumeutoa kwenye ule ukijani. Katika kila gramu 100 unaweza kupata ni sawa sana kula machungwa 7. Ni sawa sana pia nakula carrots 4. Ni sawa sana pia kula maziwa ambayo ni maziwa ya mtindi glasi 2. Ni sawa sana pia nakula maziwa ambayo ni ya fresh glasi 4. Kwa hiyo katika unapokula gramu 100 za mlonge unaweza kupata proteins na vitamins za kutosha. Kuliko ambavyo kwa tunajua sisi hatuwezi kupata vitu vyote hivyo kwa mara moja. Lakini ndani ya majani ya mlonge unaweza kupata lishe ambayo ni nzuri zaidi. Kuanzia kwa mtoto mchanga hadi mtu mzima. Matunda yake yanaliwa kama mboga mboga. Mbegu, majani pamoja na magome yake yana virutubisho vingi sana kwa ajili ya ustawi na ulinzi wa afya ya mwanadamu. Haya hapa ni majani ya mlonge ambayo imeshasindikwa tayari kwa ajili ya kutumika. Hapa baada ya jasagwa ndio baada ya kukaushwa katika kivuli na kuhakikisha imekaushwa katika hali ya usafi, unahifadhi vizuri kwa ajili ya kuyasaga na kuyaweza kuyaweka katika vyombo kwa ajili ya kutumia. Katika mafanikio anayojivunia kuyapata mama huyu katika tafiti za mmea huu ni pamoja na kutambua kuwa ni miongoni mwa miti ambayo inatibu maradhi sugu kama vile ugonjwa wa kisukari ambao umekuwa tatizo katika maisha ya jamii ya Kitanzania. Halikadhalika, mlonge ni mti nyuki kwa asali, kwani maua yake yanapendwa sana na nyuki. Huzalisha asali nyeupe na tamu sana kuliko asali nyingine zote duniani. Vile vile maua ya mmea huu yanapoanguka ardhini huhifadhi maji kutokana na mmea huu kustawi katika eneo lenye ukame na uwezo mkubwa wa kuzuia upepo. Inasemekana maua yake yana calcium ambayo ni mbolea. Majani ya mmea huu yanaweza kutibu na kukinga maradhi zaidi ya magonjwa 300. Kitu ambacho kinaonyesha maajabu ya kutibu na kutumika kama lishe. Bidhaa zitokanazo na mti huu wa mlonge ambao kutokana na tafiti alizofanya mama huyu unaonyesha mafanikio makubwa. Kwa mfano, majani ya mmea huu ya kisagwa, unga wake hutumika kwa lishe kwa mwanadamu. Si hivyo tu, unga wake una nafasi kubwa ya kulinda afya ya mwanadamu isinyemelewe na magonjwa mbalimbali. Faida za hizi dawa kwa ajili ya malaria, kisukari, presha na kuongeza kinga ya mwili, pamoja na uzazi kwa akina baba na akina mama. Unaruhusiwa kutumia aina ya capsules na ile ya kuchanganya na maji. Manufaa ya mbegu za mlonge kwa jamii ni kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo ya malaria, saratani ya tumbo, hupunguza sonona, msongo wa mawazo, huleta hamu ya kunywa maji, huongeza kinga ya mwili, yani CD4,
Vile vile, mama huyu anahamasisha jamii kuamka na kuutambua umuhimu wa mti huu. Kwani mbegu zake hutoa mafuta ya kupikia. Mafuta haya ni kati ya mafuta yenye thamani kubwa, ambapo wataalamu wanasema